Bado tunaendelea na mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kuadi package yetu mpya ya chord progression katika program mbalimbali, na leo tunakwenda kuangalia jinsi gani unaweza ukaadi package hiyo katika Pro Tools. Sasa kabla sijaendelea, nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zetu, basi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna-upload video mpya. Sasa ili uweze kuadi package yetu katika Pro Tools, unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa ni kuja kwenye eneo hili hapa limeandikwa window. Kliki kwenye window hapo, alafu shuka mpaka kwenye neno limeandikwa new workspace, au unaweza kubonyeza control I, itafunguka folder hili hapa. Sasa hili folder ndio ambalo utalitumia kwa ajili ya kusearch eneo ambalo umeweka hiyo faili yako. Kabla hujafika huku, cha kwanza kabisa hakikisha umeidownload kama unavyoona, na ukidownload itakuwa na muonekano kama huu hapa. Baadaye utakuja extract here. Kwa hiyo ukiextract litatokea folder la pili ambalo ndio hili litakuwa limebeba mafaili ambayo utahitaji kuyaadi katika programu yako. Kwa hiyo ukirudi kwenye Pro Tools huku, tutakuja kwenye diski hii hapa. Kwa hiyo kama unavyoona tayari folder ambalo tulikuwa tunalitafuta limeshatokea hapa. Sasa utakachokifanya ni kulifungua ili folder na kuangalia kodi ambayo utakuwa unaitaka. Kwa mfano unaona kabisa kuna faili zimetokea hapa. Sasa kabla ya hapo, unaweza ukaja hapa kwenye track, ukaklik new, alafu ukachagua aina ya track ambayo unaitaka. Kwa mimi hapa nahitaji instrument track. Kwa hiyo baada ya hapo nda click create. Kwa hiyo nikisha create, kama unavyoona tayari limeshatokea folder hapo. Nikija kwenye faili letu ambayo tulikuwa tumelifungua muda ule, ni hili hapa. So kama unavyoona tayari MIDI ziko vile vile. Kwa hiyo nitakachokifanya nita click kodi moja hapo ambayo naitaka, na nitakuja kuidondoshea sehemu ambayo nataka iwe. Kwa mfano nikidondoshea hapo, kwa hiyo tayari unaona tayari kodi zimeshajiweka tayari. Ukizumu, kwa hiyo utaona tayari kuna kodi zipo tayari hapa zimepigwa, na unaweza ka click hapa ili kuweza kufungua hiyo kodi yenyewe. Kwa hiyo kama unavyoona tayari kodi tunazozungumzia ni hizi hapa. Sasa haziwezi kutoa sauti kwa sababu hatujaweka instrument yoyote. Ili kuweza kuadi instrument, unaweza ka click hapa, baadaye ukija kwenye plugin hapa, ukaja kwenye faili limeandikwa instrument, na utachagua kitu ambacho unakitaka wewe. Kwa mimi hebu tuchague hii hapa scala. Kwa hiyo ukiklik utaona tayari scala imeshatokea hapo. Sasa ukiplay itasikika hivi. Kwa hiyo kama unavyoona imeanza kutoa sauti. Sasa na ukiklik mara mbili hapo, itafunguka MIDI editor ya kwenye Pro Tools, ambayo hii MIDI editor yenyewe itakusaidia wewe kuweza kuzifanya chochote hizi kodi unazotaka. Unaweza kuhamisha, ukazihamishia noti. Kwa sababu ile ilikuwa ni D, basi hata hapa pia unaweza kuhamishia, labda hapa unaweza kuzichukua hata hizi pia ukazihamisha sehemu nyingine yoyote ile unayotaka, unayojisikia wewe kuzihamisha. Ukiziplay itasikika hivi. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kuadi package yetu katika programu ya Pro Tools. Basi nikushukuru sana kwa kutazama video hii, mpaka siku nyingine. Lakini nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna-upload video mpya. Thanks for watching. See you.